mpaka sasa wanaume wamekabana. Bernard Morrison, show yake sasa hii. Katika nafasi Bernard Morrison! Yule yule! BMP! Sasa mechatua nyekundu. Ananyechatua nyeupe. Bernard Morrison! Yule yule ambaye aliwalaza watu. Siku tatu mfululizo. Wakisubiri hatima yake. Hatima anakuwa ni yule yule. Ambaye anawapa raha wana Simba. Ndani ya Simba Day. Simba Day 2020. Ilianzia mbali kweli kweli. Kwaliason. Akachungulia. Akamwekea Morrison. Control ya kwanza. Akaambia njoo. Njoo. Akaachia fataki zuri. Akasema waite. Waite jama kumekucha uwanja wa Taifa. Kachafanya yake mnyama. Kachafanya yake Simba. Wamekunwa kipele hapa. Vitalo. Ndefu zile wenyewe Simba wanasema ni Sasuna. Si za karantini tena. Bernard BM. Three Bernard. Oh, safi kweli kweli ile. Wali ya super maestro magician. Anamwekea. Oh, Bernard Morrison again. Anamwekea John Boko. Ameshika ile logo yenye mnyama aliyechangamka. Mwenye anasema yule wa zamani alikuwa kama mezubazubaa hivi, kama dhaifu hivi. Man of the show, mtu wa show kubwa, Bernard Morrison. BMP itakate uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Pasi imeanzia hapa. Yule yule Paulison akamwekea Bernard Morrison. Toto kutoka Ghana akaambia sifungi. Na kuwekea biriani. Na kuwekea pira biriani. Na kuwekea pira chocolate. Captain John Raphael Boko. Gwiji huyo anayetembea. Living legend. Pressing yake goalkeeper amekwenda slide. Charlie Mo anasema marhaba. Asa Chris Mugalu. Ibrahim Jimmy Gomba. Ana switch upande. Na kuna gap kubwa kweli kweli. Chama Kratus. Mzee wa Locomotive FM. Oh, Chama! MVP! Wa Vodacom Premier League. 2019-20. Huwa hana show ndogo. Hana show za mchezo mchezo. Akili mingi mno. Akili zimejaa. Paka zinamwagika. Ibrahim Ajib Ibra Kadabra ameswitch upande wa kushoto, jicho la kimaajabu kabisa. Amedesha kwanza kama anapiga, akafinya, akaitemea ndani. Maridadi kweli kweli. Mchezaji yule akajikuta ameuza nyumba ya urithi pale. Nyumba imeuzwa, tutalala wapi sisi? 3-0, 3-0. Chama maestro, mwamba alosaka triple C. Chama sasa ni Simba Lunyasi. Inapigwa pasi ndefu kumtafuta Ibrahim Ajib Migomba. Ibrahim Ajib! Amepiga chop. Amedokoa doko. Ameudokoa doko. Ni nani? Umemuona vizuri. Ni yeye Ibrahim Ajib. Mwenye mpira wake. The Brain Chama. Kratus akapiga pinpoint pass. Ibrahim Ajib. Moja, mbili, tatu, doko, doko. Hiyo ndani. Goalkeeper amebaki anaumia tu moyo. Unataka kuchoka. Bao maridadi kweli kweli linafungwa na Ibra Kadabra. Mtaalamu huyu, makorokoro yako mengi kweli kweli. Bao kama mbele tu. Chama. Ameshamzunguka mtu pale pale. Anapita nao super shefa Miraji Athman. Anukia Chris Mushimba Mugalu. Ndiyo. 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 Papa Chris Mushimba Kopa Mugalu. Nyama. Nyama kutoka.
kutoka Lusaka Dynamo. Goal machine. Amepiga shuti ambayo golikipa amebaki amekodoa macho. Yakiwa amemtoka kama mjusi amebanwa na mlango hivi. Yule yule mwamba Lusaka. Super Sheva. Mirage Omar Madengo Athman. Weka fataki. Waweza kuita bunduki. Waweza kuita kisu. Unaweza kuita grenade. Fasi ya Kongo. Mwamba huyu. Chris Mushimba Kopa Mugalu Ali kakako hapa. Na penyezwa pasi Simba Junior anaweka ndani kurobe wala leo. Ameitemea ndani chao. Ilamfia. Mwanzo mzuri kwake. Anamfuata Zimbo anasema kaka asante. Umenifanyia jambo langu limekuwa jepesi. Umesababisha nifanye yangu. Na mnyama Simba mfalme wa nyika. Pasi biriani, pasi sambusa. Pasi ya upendo wa agape. Pasi tamu kweli kweli katika bustani tamu ya dunia. Simba Junior. Vice captain. Ama kapteni msaidizi. Anatambaliza mpira wa chini kimo cha nyoka. Chazi la Amfia. Kwa mara ya kwanza anaandikisha sita kwa Simba. Anaandikisha moja kwake.